Mmoja katika wakubwa kabisa wa Marekani anaitwa Benjamin Franklin, katika wakubwa kabisa masayantisti, inventa, filosofa na sifa nyingi sana, aliishi mwaka 1700 na kitu. Aliandika katika maneno yake ya busara, huyo anaonekana mwenye akili sana na Marekani, Benjamin Franklin, katika maneno yake alisema kwamba time is money, yaani wakati ni pesa. Kwa nini kasema? Kwa sababu wao wakafiri akili zetu zote zimo katika pesa. Akitao zimo katika nini? Kuna mwongi wa Islamu. Katika nini? Katika pesa. Katika miaka ya 2000, Sheikh al-Fadhil Yusuf al-Tabbari rahmatullahi alayhi alijibu maneno yake akasema, la, wakati sio pesa, al-waqtu thamin min al-furus au dola katika wakati ni kitu bora zaidi kuliko pesa. Alwaktu huwa kaya, wakati ni maisha yako. Kwa hiyo ukipoteza wakati, maana kwamba unapoteza maisha yako. Katika kueleza, akaeleza kwamba you can use time to make money, but you cannot use money to make time. So definitely time is more precious than money. Ikasema kwa kila mtu sio tofauti shehe na mpango sana. Mimi na yeye tumekuwa wapenzi wake kwa miaka mingi, kiza katika gari gari. Anasema hivi kwamba wakati sio pesa, bali wakati ni maisha yako. Unaweza kutumia wakati kwa kutengeneza pesa, lakini huwezi kutumia pesa ukapata wakati. Leo hii mamilioni ya wangapi ulimwenguni wanatamani kuishi zaidi, wakitoa ofa nusu kwa leo au kwa wiki mapaki kuishi zaidi, lakini kwa sababu wakati haurudiki. Time is priceless, wakati haurudiki. Sisi Waislamu katika jambo ambalo tumekosea sana, namna tunawaahidiana na wakati, ili jambo ilikuwa mtihani kwetu kweli. Ndio maana Waislamu ndio watu ambao wana maskani nyingi, wana vigaro vingi, wana vikundi vingi, wana kila pamoja kwenye vitu vingi kama hawa. Kuna maskani hii kwenye karaka, kuna maskani hii kwenye baraza, kila pamoja watukao wazungumza pale kukaa, kwa hakika wanapoteza uhai wao. Alimamu Ibn al-Qayyim rahimahullahi alayhi anasema katika maneno yake makubwa kabisa, anasema kwamba anasema kupoteza wakati, kupoteza wakati ni kitu kibaya kuliko mauti. Sisi sote tunachotoka kwa mauti. Mtu akiumwa bana atakatwa mamilioni ili yeye ashinde yeye wala yeye kwa malipo anakatibiwe. Lakini imamu anakuambia kwa sababu hiyo ni wakati ashatu na mauti ni na mauti. Kupoteza wakati ni jambo baya kuliko kufa. Sisi tunafahamu sana. Tunazama na ndio lakini. Wewe ukiumwa na kwenye hospitali haraka sana na wewe kufa, wewe kweli. Haraka haraka dawa, hata chungu vipi utakubali mimi. Unakubali mguu kati kwa sababu daktari kasema ili upate kuishi. Unakubali kwa sulimi na kushoto upate kushoto ili upate kuishi. Sasa imamu anakwambia kwamba kupoteza wakati ni kitu kibaya zaidi kuliko kuishi. Imamu kwa nini? Asema kwa sababu al-mauti yaftoka min ad-dunya wa akhirah. Mauti yanakutenganisha na dunia na watu wake. Na kwa hiyo ndio tunajua ndio sisi. Hakika pia. Hapo ni geuka kwa watu wa kusini. Ah, ndio kasema. Kila siku zao. Hakuna yani hakuna kile dunia ndio hivi ndio tunapoishi. Kwa hiyo dunia mauti inakutenganisha wewe na dunia na watu wake. Lakini kupoteza wakati anasema yakutuka anillahi wa akhirah. Inakukata unapoteza wakati, inakutenganisha na Mwenyezi Mungu na akhera yako. Kwa hiyo bora mtu afi hapa duniani kwake ni fadhali kuliko kupoteza wakati. Ni jambo baya sana. Sheikh alikuwa mfano mzuri sana aliposema yule bwana alimwambia kwamba fungua tukale mandi. Baada ya kumwambia sawa, lakini mimi nataka kuuliza swali moja. Mfano si kama wengi wanaosikia, nadhani wengi mwapita, lakini mfano mwingi sana. Asa na nesi meneno,
chakula, lakini ukihakikishia kwamba umekalia kitafunga kesho vizuri, yeye unaweza kuihakikishia kitaishi mpaka kesho. Unasema yaulakiniaki na Mwenyezi Mungu wangu, utrukni maadam kiniaki na Mwenyezi Mungu wangu, kama una uwezo wa kuihakikishia kwa kesho mpaka kesho, niache mimi na Mwenyezi Mungu wangu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana kuvika wakati. Taimu zinakwenda kama ilivyo, juzi ilikuwa na mamaka ilikuisha ghafla, mara imekuja fungo tatu, watu washakwenda kuhiji, watu washarudi, sasa hivi wanasahau. Ana wale maalhaji tayari washaanza kuweza swala. Shehe, unajua maalhaji wa kirudi tunakuwa na tabu sitini hapa, adhana ya kwanza wakishuka tena nasema kabisa mama umechelewa. Yule muda hukurudia yeye shafika. Kwenye Maka alikuwa amechelewa sisi. Eh, wallah. Huyu ni mkurudie, amlipa mbili pepo de kidogo. Sasa hivi hata mwezi wa kuzika kuone. Tayari kwa watu washaanza kuchukia, washaanza kuchukia tu ya msikiti tunabaki na watu wale watu wake. Ujifahamu nini maana ya wakati. Kwa hiyo kama ni sio usahihi kushukuru sana. Nachukua wakati pekee. Nachukua wakati. Nichukuru sana shukrani nyingi kwa hapa na wake. Ni katika nyakati za adhimu na adhimu kwa sababu ni maneno kalima tumoja sana na kulinda maana ya bila maana nzito kabisa ya kutusudua kwa watu wanaoishi tuangalie kuna kanuni sahihi kwa sababu mbele ya Mungu utaangalia kitu cha kuuliza siku ya kiyama itatisha kwa kweli. Yesu katika kila siku ya kuishi katika kwa maana, lakini kumbe kinachoangaliwa ni nini? Ulicho na kuuliza basi. Kisha akasoma haya katika sura ya Zilzal akaitaka ile aya kwamba siku hiyo kwanza usio na wasiwasi wote, wewe kama utakuuliza mema basi siku hiyo utayaona, na kama utakuuliza mabaya ujue utayakuta. Hivyo ndio muhimu. Kuna kusimamishwa, kuna salati, kuna kuisaliwa, yote haya dini na dini hiyo ulipoishi hapa duniani ulichukua wakati. Sheikh Barakallahu fik. Amin ya rabbal alamin. Amin. Wa sallallahu alaihi wa sallam. Amin. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya rabbal alamin.